kirasmi. Nilihama 100%. Hakuna hata kidogo ilibaki. Nilihama na nikahama na hii wapi. Tumehama hatujahama. Tumehama hatujahama. Na hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Ya pili, kwa sababu sasa tunafanya kazi pamoja. Na leo umekuja. Naamini ndugu yangu, umekuja kama baba, umekuja kama mama, umekuja na serikali yote. Ya kwanza nilikuwa na date na wewe. Lakini waziri, kabla sijaenda hiyo date, unajua siku moja unaona ile mlima ile ya Malasu ile ya nilikuona ulikuwa ile mlima juu ukituangalia na binoculars hivi. Shangaa hii mtu kichwa yake baby. Anaangalia sisi na darubini. Hajui tiati ni inji ya mtu. Lakini kumbe, nikakwambia lakini ukaniambia hapana. Hiyo ilikuwa nafanya survey ndio ni land. Sasa umefika. Karibu. Sasa huko ndani ndani. Na ile mahali ulikuwa natuangalia ni pale pale. Si mbali hiyo mlima. Na hao ni majirani wetu wa Samburu. Tulikuwa tumekuomba. Number one waziri. Hii dunia ni kubwa. Tunasemanga, kuna Baringo. Alafu kuna Diani. Alafu kuna Diani. Alafu kuna Diani. Kana ile mlima kuelekea Sukuta pale Kapedo huko area hiyo. That is division. Kuna ile proposal tumeweka pia ya Orus division. Ndio ndio ya Orus ashikana na ndio ya Kuchatis wakifanya kazi pamoja. Dio Mundi anashikana na Dio Islale. Dio waweze kufanya kazi pamoja. Wanasia, tulikuwa tumekubalia. Tunaomba hii sub-county ya Central. Dio mekaa hapa Chemongo miaka hii yote. Aende kwa. Aende kuwa DC upande wa Kerio. Iwe tiati West sub-county. Leo, nafikiri umesikia hiyo. Na other units ambaye tumekuandikia. Kuna units ambazo zimekuwa gazetted. Kuna enye ziko proposed. Kwenye Kenya Gazette, wewe ukipiga simu sahi hapo, kwamba hiyo vitu ya tiati hiyo imekwama kwa ofisi. Peleka Kenya Gazette. Unajua itapelekwa. Ukifanya hata SMS sahi. By Kenya Gazette natokanga Tuesday na Friday. Yetu itoke Tuesday. Sairia namna hii. Because you're on the ground now. Halafu bana CS. Tuko na hasa kambi ya Kuchatis. Asante sana.
we lead another camp in a place called Nadome. Tuweke kambi Nadome. Tuweke kambi mali naitwa Amaya. Tuweke kambi ingine Amaya. Ndiyo hiyo iwe na watu wengi. Pande ya Port West, tunaomba kambi ingine pande Kongo. Alafu Korach. Kongo na Korach. Bas. Alafu ingine tunasaidiana. Kuna mambo ya LPR. Sisi tumeomba LPR. Kwa sababu LPR ndio tunaona na watu wa askari. Katika intelligence gathering kufuata mwizi, kufuata nani mpaka patikane. Na kwa sababu wenzetu kwa sababu North na South wako na LPR, hao wasaidiana na watu wapande wa tiati. So leo ndio sisi tutatangaza kwamba mpya anakuja na vijana wako. Pia nimesema msaidie yani pia. Tutasaidia kazi. Asante. Ndio. Mnataka nini pia? Mnataka zero division. Mnataka vitatu division. Orif division. Matukujua nini nyingine? Mimo. Final analysis. Let's go with this. Kuna shule iko hapa akujatia primary bwana sisi tumejenga, lakini unajua CDF yangu na Kamukunji ni tese. Kamukunji ni 5 km². Can you imagine? Kamukunji ni 5 km hapo tu. Na CDF ni the same. So, hata nimejaribu kujenga-jenga hapa na pale, sababu huko kujatia saidia shule mambo ya boarding facilities. Tumejenga boarding, hakuna vitanda, hakuna ulinzi, na hiyo ya class takwambia mimi ndangana nayo mwenyewe. Akujatia primary. Yes, sir. You na enough boarding facilities, ndio mtoto na regional, wakuje walani vizuri na wasome vizuri. Eh. Watoto ni wangapi kwa kwenye primary mwalimu? 324. Unaona tuna karibu na hii dunia sio tukoga bodi za watu na kujaribu na ina chama hata mzo. Eh. Ya mwisho. Hii barabara mimi singa sitaweza kuona na mimi sina pesa hiyo barabara. Saidia hii barabara ya kwenda hiyo bila. Biashara ile mbaya mbuzi ikimnunua na forop ama na dumu, tupambie mbuzi mvike soko la ngidu ya mwisho ndio yendo ndio ikifikie Nairobi. Hiyo mbuzi inauzwa na rais huu na kila mtu anakula faida. Sasa hiyo tumeambia wakae na amani, ili waza na pia biashara sana Ndio.
kwa hivyo mzani mzani kwa hivyo mkija mba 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 on Tuesday, we have to list our own committee. So we're going to talk about the topic and we're going to go. We're going to make that case, not a motion. We're going to raise our eyes and we're going to hear a couple of things that are part of the left and we're going to go together and we're going to go to it. Yes. Now, so, what are we achieving? Happy, Benicius, Lele, Karibu. Unakuja leo mara pandemi mara kwanza na nataka uwe mwenzetu. Labda ugonjwa wa ile mwezi na ugonjwa wa mwezi. Ile mwezi. Hayo ni wa Amina na ni wa Dar es Salaam. Ai ai ya mjumbe ndio ndio. Ha? Ha? Aya ma. Ha? Kurre. Sasa Benicius unataka jina. Unataka jina. Hebu ule mzee anasema kuja ngoja kama hiyo jina hapa. Sema sema jina la minister. Na ukaribisha minister.